Rafiki zangu, hakika miongoni mwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwabudu kwa matendo ambayo yanapendeza zaidi mbele yake, nayo ni sala. Amesema Allah aliyetukuka, hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Lakini je, mnatambua vipi tunasali? Kabla ya sala hapana budi kujiandaa na mambo mengi tofauti, na hivyo ni kwa kutawadha na kuvaa mavazi yaliyotahara na kusimama sehemu ambayo ni tahara na kuelekea kibla. Baada ya hapo, nanuia kwa moyo wangu kusali, kisha nanyanyua mikono yangu mpaka katika masikio yangu na inatoa takbira kwa kusema Allahu Akbar. Kisha naweka mkono wangu wa kulia juu ya mkono wa kushoto kifuani na ninasoma Suratul Fatiha, kisha nasoma kilichowepesika katika Qur'an. Kisha ninarukuu hali ya kusema Allahu Akbar, na ninasema katika rukuu Subhana Rabbiyal Azim mara tatu. Kisha nanyanyuka kutoka katika rukuu hali ya kuwa nimenyooka, ninasema Sami'a Allahu liman hamida Rabbana walakal hamd. Kisha ninasujudu hali ya kusema Allahu Akbar, na ninasema katika sijida Subhana Rabbiyal A'la mara tatu. Nitanyooka hali ya kukaa nikitoa takbira, nitasema Rabbi ighfirli warhamni waafini warzuqni. Kisha nitasujudu hali ya kutoa takbira sijida ya pili, na nitasema Subhana Rabbiyal A'la mara tatu. Kisha nitasimama kwa ajili ya rakaa ya pili, na nitafanya yote niliyofanya katika rakaa ya kwanza. Lakini baada ya sijida ya pili nitakaa na nitasoma tashahud mpaka nitakapomaliza. Kisha nitageuka kulia na kutoa salamu hali ya kusema Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha nitageuka upande wa kushoto na nitatoa salamu kwa mara ya pili. Na ikiwa sala ni ya rakaa tatu kama maghrib, basi nitasimama baada ya tashahudi ya kwanza kuelekea rakaa ya tatu, na nitasoma Al-Fatiha peke yake. Kisha nitarukuu na kusujudu na nitakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, au nitasimama kwa ajili ya rakaa ya nne ikiwa sala ni ya rakaa nne kama isha. Kisha nitakaa na nitasoma tashahud kamili. Kisha nitatoa salamu kuliani kwangu hali ya kusema Assalamu alaikum wa rahmatullah, na kushoto hali ya kusema Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa tumetekeleza sala kwa mfumo uliokuwa sahihi. Allah tutakabalie sisi na nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.